Thank you.
Thank you.
Nicho Lanza, Rivelleta, Rodipo Nino, Nicho Lanza, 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 Yanjie, Hato, Roma, Hau, Wanda, Mame, Gonza, Hau, Nantera, Vivi, Heye, Lisa, Heye, Una, Ju, Lisa, Dane, Eshu, Anza, Tani, Roda, Sanadaraka, Rao, Nantie, Mazai, Emona,
Thank you.
Arizona, Olam, and Sherry. Nduguruhoya jeone bana harusi chari kumona dahi yabo na rufani iri rihe yabo haba haina bana harusi wanaome na kukawijia bana mru ya tijume bohari na mwini na dafuni hato wa filme ona wa hile na dafuni banga habo msajaja mwenji bohari tarifa haini mwana mshwe uparo asia wa megi halata hindu Nae halasa kartiple, ujo tegelea wanda gojo hebari hunu mwoni, ele ya iweshe, asia mamedi. Mahaba, mama na harusi, DJ Buriza. Chana rirohe bohari, na rirohe bohari, rihime wa madabuni, rijo mwona wa wadijiria. Le mama na harusi wanaume, rana kwa na harusi wanawashe otipia. Rizije misamizana basi wangu wazima Yentia misamiloni hason Levitika misamiloni Metia bagini Nongi wafuguni si wangu wazima Nari eye Iyo utongoni Tumezengora kwa ya bata Thank you.
Faiza haya mjuao, zena bere haya mjuao, na na
Elia au magasin à Congo. Gabomana Shahamzad Nasong. Ela Shinojima, ela Modena, Pana Shinojima. Pana Maria Mamfaume. Kumanai.
Ar. Bismillahirrahmanirrahim. Kwezi watukufu watamanifu wa Marengwe. Mungu na Mungu wa hezi ya misamioni. Weza baraka wa hezi ya majini. Wema na odofu na utukufu na tosaza kiki islamu wa me. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawakala wahele dahole nyarume ndeza mihambi. Kwezi hawakala wanzaze sayata saidi madaru ahmade shafi. Hawakala wahele daho lamzaze bita shafi ya zae mana hoi. Hawka sayata hoi ne mzaze ya zae mana hoi. Bita shafi ne mbaba ya zae mana hoi. Abo gema la hoya hoyo maidi uomdu mzima yoka wanzima hauka wawa ili wawe nyarume yemba nongola la badilisha abo noti haku ahmada shafi itoda hoshe nyarume nye bita shafi wawe nyarume wakane magi na kubwani. Sayyata Ahmada, Sayyata wa Sayyidi Hasani, Madam Ahmada Shafi wa mwenyarume mwenyazaha, nyumazaha. Ohanduza hadabushi. Walihimi sabani, wanita heri, wanita baraka. Haukati himi siwa alimzaze Sayyata. Namzaze mweza baraka, nema bakar. Namzaje salama mema na Hadija mdauhoma kosi humjua hamara kutu wanimi savani wanabia ukaya ekezi ya misamihuli humjua misamihuli weza baraka wazalumu za maulida ya awalishani wajavanu yetaho wabeshele mara hata uwarengengo warudi wanabia ukaya. Tosa, tosa na salamu, gojo zinika, yemanashe wangu alawia wa Saidi Hassan. Uzinike yemanama Fatima Mswali mzaze wa mkolo. Baraka na ununu na ulogu, wawijane majirani ya hao watu nala, watu kanti. Bahi, yonu wawana bia hibi. Wanabia ukaya, zeto saa, neze salamu, nodofu, ngarizini kao, wawana hatu. Ngarizini kao, wawana hatu, rizini kema zimejuati. Haukaya, wanabia ukaya, enzaze, uluhamuwa, eshiwanda, euparwando. Hujati wa ibura salihi, itoda hoshe nyarume, mnumshe wa haji, wana herika osi umjua hakonga. Uwande ya nikuwa uzaze ya nge plasi ya sayata. Ye uniki wando, uniki wawo wana wa Ahmada Shafi. Fatum, uniki wa Fatumia. Fatumia Ahmada Shafi unikiwa mali, unikiwa mali mweza baraka ya zalo omuzi wa maulida. Madamu Seleman unikiwa Fatumia Ahmada Shafi, madamu Marengweni wa Mselamu, mwana mnyamkanga. Unikiwa Fatumia, unikiwa Saida Ahmada Shafi,
Nembrum Mahare, Mohamed Rafik, Unikiwa Fatumia, Unikiwa Fatumia Bakaru Mzeye, Madame Abdulaziz Kao, Sisi Ramzaya Simba Mbuni, Inude Mbuni Ravimia Raka Uvimiwa, Unikiwa Aishata Saidi Adala, Madame Saidi Hassan, Unikiwa Manaidi Maulida, Madame Fuadi. Hena bone, hena bone. Ye wahanda ikawo yohulekeza kondo hodo. E tideliti tuko yohulebe ya vale Madame Juma Pita Karimbrumshe. Wamashiringi waheada ikawo kamina hulo hamba. Unikiwa Salua Mhaju Shafi, Unikiwa Nadia Waliswahi Madam Fahar, Unikiwa Asiata Oho Deminiku Manaya Guarmenti Engel, Unikiwa Asia Madam Unsu Saidi Amana. Mwana Anturia Yusufu Mswali, Baraka na Unono Jana Jamali. Tena bone mwana kwamwalila hole Nyamkanga, Jublati Jamadan, Jublati Jamadan, Madamu Yasin, Yasmini Ahmada Hassan, mwana Mnyamkanga, Maimuna Baka, Anzilati Mzebwana, Madam Toto, Eshata, Dehishimara Ihunda, Esukurelo Henyarume, Hishimaburuhani, Madam Mkolo Saidi Adala, Manzoli Karos, Mwana Faiza wa Ahmada Shaf, Nefami Yenza Baraka Yohanduza Ahmada Shaf, Mwana Diana Madamu Alibana, Mwana Diana Madamu Alibana, Mwana Weni Madamu Msingani, Mwana Fatima Hudabu Turu Kalisa. You want to be our Ramiaka? You are the Inode Fami Abibi Harusi. Warabi Okaya, Yefami Bana Harusi, Gabwani Koto Kosuna, Lofuna, Meshamena. How Kaya, Wanwano Ramia Okaya? Ekaya, Ujuani Kanu, you are Gabo. Wadugana na Siti Nasor Namwani Ketosa Wadugana na Shahzadi Nasor Barakana Unono Wadugana na Fatima Fahima Saidi Heri na Baraka Anisa Ali Mshangama Gamjo Wasili Heri Nuzula Ali Jambai Fikira na Nyanzozo Zahani Jamini Baraka na Umuni Mwana Faiza Yahaya Heri na Baraka Zainaba Yahaya Kuja kuna Hulawa Hadija Badia Hadija Mbalia Kusuda Balinawe Fahadija Nasor Shahazadu Nasor
General Nono Dozahani, Mariama Saidi Karos, Fikira na Imani Zimshiniani, Nuzlati Ali Jamdai, Heri na Baraka, Kati Fezlan, Baraka na Nono, Mari Maulida, Heri na Baraka, Lolo Bomeyo, Reda Hole Nyarume, Mbeza Mihadu, Wanika Nubeleni. Baraka na Nono, Jana Jamali, Heri, Heri na Baraka, Gamjo Wasubiha Heri, Masubiha Nafasi, Gamjo Huja, Mje, Yewa. Yang kena darat. Dia jemaah
wataha wabohe damas nasi. Wenta baraka wa mahamale jiji na misami kumine bandao nengwani. Yehavi ya hanyu tuwasameru. Ewa, gamisa hao wazaze wanao ili mfaume. Nemana mshwahe, mana nuzila. Waje warengene fulera na mahabala hao. Doza zeona ulimfaume. Kauna gani. Kada kuhana mvio. Kali pienza shiba. Gari gasina haja nani. Nisa uhe nani. Buruda ye basi huya leo na mzia njema. Kemi na baraka na munu. DJ Vumiza. Ushikanti. Ewa, tarifa ya mwana mahanyu, mwana hanyu, mwana nyani, juma, halata ya portablia hae, niyo izimi ha, haini ya kahayu, haihundu, na remye zimbu ya mnike, marahaba. Oh, it's a man in a man in a man.
wafanya mgomo hao wakati huo wazazi wala ndungeni ngoni yao wanatatia pro la gari ndio mgomo wana mahe wafanya hao wazazi wa ndungeni ngoni wa ndungeni ngoni Asimini wa Ahmed Hassani mrumshe wa Faisal. Asimini wa Ahmed Hassani mrumshe wa Faisal buzunguo chimeji wa Ehani adresa ero za tuazohambili. Kulusumi wa Selim Madi. Kulusumi wa Selim Madi buzunguo lewa nanya asekante ero kulusumi wa Selim Madi. Yafanya umbrondo haba Mwanami na shwani hazukwe mwananya hasekantiero Leticia Nuse wa Dramani Watakaranze hazukwe mwana Atumetuwa he hasekantiero Mama Faiza Salmata mzaze wa mwana hazungwe mwanae hasekantero Amnia Mansur mzaze wa mwana hazungwe mwanae hasekantero Yemrushe wa Ibrahim Swali Fatia Raha hazungwe mwanae hasaero Mariama ndumshe wa dadilahe Mariama ndumshe wa dadilahe wanaona isa wa